By the way, leo umekuwa na date small. Your first date alikuwa Paipa. How was yeah. he? Mimi kijana alikuja the first time bila alifika. So, nikamcheki, okay. He's not bad looking, but dosi type yangu, but alikuwa na makamu back. Mi alinisinya from the word go. Nikajambia, mistake kistambui kale, ikakona madridi ama nini. Hizo so long as yeye mwenye alikuwa... Uliziona? Hazikuwa chafu wewe. Hazikuwa chafu. Alafu, kanajiona ati yako na beards. Uliziona? Ami alienda kuniambia, like, na msho usipendi yo kala yenye, iyo blue. Wow. Hey. Hata nikidhani nilikuwa nakuja kutafuta perfect match. Wow. Mimi hata sijui nimefanywa nini lakini wacha tuanze na mmoja. Uwe mwenye nilianza na yeye, mwenye alikuwa amevaa black, ana kafiti collar spade spade ana kafiti, nasikia anaitwa Juliet. Ana kapoa anapenda no string yake, but ako na maringo sikupenda but si mbaya, but ako kuna vile bado naweza mdai. Twende wa pili. He, sasa si hapo ndo maneno inaanza. Mimi nimekaa sijui madaka ngapi, food ifiki, kelele tu ndo napigiwa, nikiambiwa sijui mambo na nini. Yeye mwenyewe anateta nimekonda na aniodie food. Mimi hata nashangaa. Sijui alikuwa anaitwa Riri. Alikuwa anaitwa sijui Rihanna man. Wow, huo ni noma. Alafu next tulikuwa na nani? Mato. Ya boyo wa masuti. Na kapa na busy ya na mama. Ana vibrate na medunga suti. Jio kijana moja, ana courage. Ni mrefu. Kijana mrefu, unasikia tu nikaa nispeaker hiko hapo tu down. Na amevaa suti. Like, okay. Anafanya engineering. Okay. Anafanya engineering? Nope, alikuwa anafanya architect. Architect engineering? Anachora vitu. Nilikuja perfect match kusaka dem, date ya kwanza. Oh manzi anaitwa Rihanna, anaongea mingi, ana meza na accent yake ni nice na language yake anatumia language ordinary. Demu wa pili ni Juliet, hakuwa mbaya vile but ni venye ni mfupi, ni dark skin kama mimi na mimi nataka light skin na dressing code yake haiko ni bamba pia. Eriko. Hapo sasa ndo drama ilianzia. Kijana amekuja anakaa tu mpole, akona uso tu ni mpole. Mimi tunaongea kiasi. Bwana anitoanisha sijui nini. Okay, alisema a lot of bullshit things in here. But kwangu chakwa the step yangu. Ana haircut na katu like COD lakini si kijana like he's not a guy. But kwangu si gentleman. Hakuni piece off sana no. At least. Ukiona alinipiece off mimi. Alikuwa anaongea pole. So ikabidi tu mimi nimemosha na maji. Oh. Juu ananiambia tu nijiangalie kwa glass. What the fuck? Najiona hata at reflection. Mimi kwangu tukuzushana sana. Wow. Hata kama natakanga demo ako na drama. Huyo leo nimepata sijui aje. Demo wa kwanza alikuwa anaitwa Juliet, hiyo jina la pili sikumbuki but yeah, ameiva amebeba kila kitu vile nilikuwa nataka. Lakini man, jana nimwambia ukweli mpaka akanimwagia maji bana. Nilikuja hapa hata kama alisema niko Dryspell. Mbona ananifanya wet bana watu wakiangalia? Eh? Yeah. Demo wa pili alikuwa anaitwa Rihanna. Demo ako composed, ameiva nini, alafu anabonga fiti. Ana madrama mob lakini ali nice lakini sana vile. Haingeweza. To me Mike ako tu sawa. Considering kwa hao wote, humility the most mature, hata kuongea na mtu mature. Unajua hivyo? Ni msi hata ukisema tumpe comeback, wewe mwenyewe utakaa mjinga. Amekaa mtu kitu yake. Hao ni na utoto. Utoto na ubaba ndani yake. Ah, ni utoto. Hiyo hapo ubaba hapo. Hakuna hapo kijana. Pia kuna ubangi kidogo. Bangi gani walicharge kiasi akili ndio akafika hapa. Rihanna ako poa. Ako composed. Ni mse ako cheerful na ni dem pia unaweza tutembea na yeye. Wase pia wako zile za buda imeweza pia ako fiti, nimependa composure yake. Imekuwa tu nice, ni humble na ni dem poa tu. Kisha tulikuwa na Juliet. Alikuwa tu fiti. Ni mse unaweza sema ni dem chance me ako tu sawa, ako tu hapo. Ni dem maybe anaka kuficha vitu, akai kukwambia tu kweli yote. So dem wote wako sawa. Wote wako tu sawa. Kai Oscar amekuja. Akaja tukiona tukiongea English, tunamaliza kuongea kesho. Jo anaongea kama mtu wa class tu, introduce. My name is, nikamwambia cheki bro, tuongee tu Kiswahili. Na wenye meli ni mada, kwanza hiyo color complexion yake. Alikuwa tu kala, okay. Na dress code, hukuona.
No, that's not my type. Alikuwa sawa bana. He was like Valentine. Yes, no, I know. Ni light skin, yes. But nywele mimi ukiwa light skin uko na nywele soft. Mimi napeleka mimi na kijana hizi toa jeans kama hizi. Na si labda naweza enda kutengeneza. Atatoa api, atatoa api jeans. Kwenda huko. Si anaweza blend na zako. Ah no. Mimi nataka mwenye analipatia better. Mimi alikuwa sawa kwangu, at least nilimpa hug nyingine ya mwaka. Ah no. Kalaki ilikuwa fitting. So, at least ana body like a girl. He was worth my type to some extent. Oh, is your type so light skinny? Kind. Yeah. Skinny was. Eh. Okay, nimetoka date. Demo ya kwanza alikuwa Juliet. Hakuwa sawa lakini ameshika rangi, dhuwa kuna maringo mingi. Shidake tu ni maringo mingi, hajua ameshika rangi, makeup mob. Hivyo tu wapili alikuwa Rihanna. Rihanna alikuwa fiti. Watu ndio msianaweza kupenda kuwa na next date na ye. Kulikuwa na Steve-o. Simple boy. He made my darling, ni boy alinifika hapa. Kwanza alikuwa ananikalia mnyama mwingine ametolea msituni kuletwa hapa. Kitu ya kwanza si sema boy alin piece off, it was expected. He's kind of ghettoish, na katu odi. Ile na nywele yake. Kwa sababu mimi sikumwangalia kuongea tu peke yake. Akianza kuongea hivi unajua huwezi mrushia maneno mabaya, anaweza kuweka hata ngumi. Ana kama alikuwa amejibeba na jeshi hivi ya wasewa ghetto. Hey, wewe, makamba tunazo. Ilibidi tu niangalie nywele yake kiasi nilidhani kuna vitu zinakacha wachao juu design zilikuwa spiky hata za porcupine at least zimepangika. Kijana amechanganyikiwa kwa dakika ya kwanza. Ajuka ile nguo yake ama si kitu ya kwanza tu okay. Akikuja hapa alikuwa anaexpect atapata dem. Like seriously? Honestly. Mi dress code anyway yake nilikata nje. Nilidhani anaenda mjengo ananiambia nimekuja for a date. Like seriously? Umekuja for a date na nguo amevaa imechorwa nguruwe nadhani umetoka kwa mjengo. Oh, my first date nilikuwa na dem mwenye anaitwa Rihanna. Ako tu sawa but ni mbigi wangu. Tuwezi rhyme na yeye. Kwanza kuna maringo mingi. She's talking much. Anaongea mingi. So it is so tiresome to date a such girl. So atu ku rhyme na yeye. Kwanza alisema mimi ni mfupi. Nimevaa kiuru, kiodi. Onivo tu sasa atuwezani na yeye. Oh, date mwingine niliana na Juliet. Juliet alikuwa tu poa lakini mimi ni dark skin, yeye pia ni dark skin, saa we can't rhyme, hatuwezani.